will support the church because we are commanded to support one another. Na mnajua wa Galatia 6 na mstari wa 10. Yeah, inasema pale mkipata nafasi fanyieni watu wote mambo mema. Lakini zaidi kwa wale wa nyumba ya imani. Eh. Sasa ukikuja kanisani mtu atakupigia kelele, mbona umetoa pesa kanisani, inamhusu nini? Eh? Kwenda kanisani ni kwa hiari. Kutoa kanisani ni kwa hiari. Hakuna mtu amelazimishwa kwenda kanisani. Hakuna mtu amelazimishwa kutoa kanisani. Hatujawaambia watu sindikize saa ile tunaenda kanisani, ati tunawasumbua, ati mbona mnatuambia tuwasindikize kila siku? Eh? Ama ni aje jameni? So hawa wangwana watulize boli. Sisi tumeamua vile Yoshua aliamua. Yoshua aliamua yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Na sisi pia tumeamua, sisi na wale tu marafiki zetu tutajipanga na Mungu. Tuliamua ya kwamba tutafanya kazi kwa sababu tumechaguliwa, sisi wote tumechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa kwa bahati mbaya ama kwa makosa. Tumechaguliwa sisi wote. Na sababu hiyo tukasema kutoka MCA, wabunge, maseneta, governors, akiwemo ndugu yangu Nanok, sisi wote tumekubali ya kwamba tutafanya kazi kwa pamoja. Siasa ya mgawanyiko na chuki na ukabila ni siasa ya zamani. Siasa ya sasa ya karne hii tukienda mbele ni ya kuunganisha watu, kuweka umoja, kulenga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ikiwemo kaunti yetu ya Turkana. Ukiangalia katika bajeti ya Kenya, hakuna siku, hakuna mali umeona kanisa imepewa pesa. Ukienda katika bajeti ya CDF, hakuna mali umeona jina ya kanisa fulani kwamba wapatie pesa. Ukienda tena mali hata ya kaunti hapa kwa bajeti ya kaunti, hakuna mali nimeona wamesema patia kanisa fulani pesa. Kwa hivyo kanisa ilikuwa inategemea missionaries, kanisa inategemea fungo la 10, kanisa inategemea kujitolea yako, uhusiano yako na Mungu. Haitegemei siasa, inategemea wewe, your personal commitment na Mungu yako. Uamue kujenga kanisa, kama hutaki kujenga utaulizwa siku ya mwisho. Kwa hivyo your excellency, jenga kanisa mpaka shetani aone aibu. Jenga kanisa mahali popote. Jenga kanisa mahali popote. Saa hii ujenzi wa kanisa yote ni wa Kristo wenyewe na viongozi wa hiyo sehemu. Mimi tangu niwe mbunge hapa, nikakuwa gavana sasa mara ya pili, mimi nimeendelea kusaidia kanisa. Na tukiwa viongozi hatuwezi simamisha, kwa sababu usaidizi ya kanisa ni ya mfuko yako. Iko namna hiyo. Kwa hivyo ndio nauliza Deputy President, wewe endelea fanya kazi mzuri ya kufanyia kanisa. So we must work with the church together. Sababu kanisa ikipatia soul nourishment ya soul, sisi naye tunafanya siasa ya kujenga maendeleo. Na wale ambao wako karibu nasi kutukosoa saa ile tunakosea kufanya kitu fulani ni wafuasi wa kanisa na wachungaji wote. Kwa hivyo umuhimu wenyu itaendelea kuwa, na sisi tukiwa viongozi tutasimama na nyinyi. Kwa maana kanisa hizi ni sisi tuko. So ukiniita mchango tutakuja. Tena nauliza naibu wa rais, ukiitwa mchango usishelewe.